Na kamishna mpya wa magereza Patrick Mwituarandu amesema kuwa lengo lake kuu katika utawala wake litakuwa kupunguza msongamano wa wafungwa magerezani kwa ushirikiano na mahakama na kuhakikisha kuwa wafungwa na maafisa wa magereza wana afya nzuri ya kiakili. Akizungumza katika jumba la makao makuu ya magereza jijini Nairobi, Arandu alieleza ajenda ya jinsi atakavyopunguza msongamano wa wafungwa kwa ujenzi wa magereza mapya kote nchini na kuimarisha hali ya magereza ambayo yapo katika hali mbaya. Vilevile amesema kuwa atashirikiana na mahakama kuhakikisha kuwa wale wanaoshtakiwa wanaweza kushtakiwa wakiwa nje ya gereza. We are growing in terms of population as a nation. Crime also, we cannot say it has come down drastically. So we cannot hide the fact that there is need for us to expand our facilities through construction of new prisons, through modernization of the existing prisons, and through ensuring that because the crime has really changed, we also need to improve on the way we even handle the inmates that we have.